بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. منة الله علينا ببروز النور فينا، أحمد الهادي الأمين جاء من خير محتد، طلعة الإشراك حلت وتعالت وتجلت يوم ميلاد محمد. يا محب المصطفى صل ثم سلم وتحلل، إن طه خير مرسل حبه للقلب يسعد. تمصليه بنا متوم محمد. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على أشرف المخلوقات سيد السادات نبينا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد طيب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله واصحابه ومن تبع لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، لقد قال الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا يتلو منهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله العلي العظيم. Kwa hakika mimi nilosimama mbele yenu ni kama mfano wa kihori. Sisi kule kwetu Mombasa tunasema kihori, kile mtumbwi kile kinaolea katika bahari, kidude kidogo sana, na hawa walokaa mbele yetu ndo bahari. Tuko na Alhaj Sheikh Gicha, mwenyekiti wa Majma ya Tanzania. Tuko na shekhe wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Kabeke. Tuko na rafiki yangu kipenzi changu Sheikh Ismail, mwanafunzi wa kipenzi changu Imam Rahim Ustadh Muhammad. Pia nikimtaja ambao kwamba ndo sababu ya mimi kufika Mwanza. Kila kitu kina sababu, na mimi sababu ya kufika sehemu kama hini kwa ushawishi wa Sheikh Wazir. Amenishawishi kwa mahaba yake kwa Ahlul Bait. Yeye yatupenda na sisi tumpenda Sheikh Wazir. Haya ni mahaba makubwa alionayo yeye kwetu sisi. Amedhihirisha mahaba yake kwetu sisi, na sisi ni sharti tumpende Sheikh Wazir. Pia tumeambatana na ndugu yangu Sheikh Saleh, yuko hapa. Niko katika mji wa kheri, mji wa baraka, mji wa neema, ambao kwamba uletembelewa na watu wakubwa, watu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio katika maneno ambayo kwamba niliyoyapitia, mtu mkubwa kama huyu wasema maneno kama haya: innama yudriku min nuri nabi biqadari ma yuftahu Allahu ala al-abdi. Hawezi ukaijua nuru ya Bwana Mtume Muhammad mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufungulie milango ya kumjua Bwana Mtume Muhammad. Kwa maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallama alotushajisha nayo ya mahaba kwetu sisi, akasema: albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayhi. Yule bakhili ambaye kwamba
nitatajwa mbele yake ashindwe kuniswalia mimi bwana Mtume Muhammad. Ndo katika nuru ikitembea ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watumbia wa kullu ayin atarrusulu alkirami biha fa innama tasalat min nuri bihim fa innahu shamsun fadlun hum kawakibuha yudhhirna anwaraha linnasi fi dhulami. Huo ndo bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unapomtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam bihaqiqatil qalb, kwa uhakika wa moyo, ni tuhyil qulub wa tuslihu nufus. Mtume sallallahu alaihi wasallam ukimtaja katika moyo wako, ni lazima moyo wako utanyooka, utasilihi moyo wako, nafsi yako itakuwa na raha, kama tulivyosikia madadi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, watoto walivyotuimbia katika mioyo. Maneno yakitoka katika moyo ya athiri katika moyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuletea bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia, lakad manna Allahu ala almu'minin. Hii ni zawadi, lakini mwenye kuipokea zawadi ni nani? Suala litakuja hapo. Mwenyezi Mungu atuambia kutuletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni zawadi kwenu ninyi. Ni zawadi ya nani? Ya Allah ala almu'minin, waumini wa kweli, waumini wa uhakika, waumini waliokuwa na mahaba ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Tumemsikia shekhe wetu wa mkoa akizungumza maneno mazuri, maneno ya manufaa, maneno ambayo kwamba si yoyote mwenye kuzungumza maneno kama haya isipokuwa ni ahlul basira, watu wenye macho, tena macho ya mioyo. Unajua kuna macho aina mbili. Ndo hata ukitaka kumwona bwana Mtume Muhammad, uhakika wa macho ya kumwona Mtume Muhammad ni umacho wa moyo. Hakika walosuhudika, walonufaika, walopata daraja, walopata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wale walokuwa na macho ya mioyo, kina Sayyidina Abi Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Ukisikia wakitajwa mpaka moyo wako waingia mahaba, kwa sababu walikuwa na sidiki na bwana Mtume Muhammad, walikuwa ni wakweli katika safari ambazo kwamba, kabla sijaingia katika mada ya hijra, katika safari ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya al-Isra wal Mi'raj, wakati aliporejea Mtume Muhammad, tukimsoma Sayyidina Abi Bakr, ule ukweli wake radhiyallahu anhu alikuwa nayo kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni watu walotoa mioyo yao, hawakujali maslahi ya kiulimwengu, hawakujali dharubu ambazo kwamba zitawapata katika ulimwengu, hawakujali mawimbi yatakaowapata katika ulimwengu, lakini walijali ni nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati ilipomfikia habari, huwa kwa wingi sipendi kumtaja habari ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akatoka mpaka kwa Sayyidina Abi Bakr, akaona hakuna mtu ambaye kwamba astahiki kufuatwa, kwa sababu walimtambua Sayyidina Abi Bakr Siddiq kwamba ana mahaba ya kweli na bwana Mtume Muhammad. Mtu wa kwanza alofuatwa ni Sayyidina Abi Bakr. Akaambiwa, ya Aba Bakr, njoo usikie taarifa za rafiki yako ambaye kwamba mahaba yako ni kwake yeye. Amekuja na taarifa ambazo kwamba haziingii katika akili ya mwenye akili. Ni taarifa gani hizo?
akaambia, amesema kwamba usiku huu ati amepelekwa mpaka Baitul Maqdis. Watu waenda kwa miezi, yeye akwambia amekwenda kwa lahdha. Tuangalie maneno gani ambayo kwamba yalotoka katika ndimi ya Sayyidina Abi Bakr. Akamwambia hayo ni madogo aliyosema Muhammad, hata akisema fauka dhalik, hata akisema makubwa zaidi ya hayo, mimi namwamini bwana mtume Muhammad. Sasa tujipime mimi na wewe, balil insanu ala nafsihi basira. Tuangalie mimi na wewe ni katika nukta gani ya mahaba baina yako wewe na mtume Muhammad. Kwa sababu mwenye kusema akasema babullahi mas'ud, mlango wakienda kwa Mwenyezi Mungu ushafungwa, illa man ittafa nabina Muhammad, isipokuwa upite katika mlango wa bwana mtume Muhammad. Hatuwezi kwenda direct kwa Mwenyezi Mungu ikiwa hatutompitia kipenzi cha Mwenyezi Mungu bwana mtume Muhammad. Utafunguliwa mlango na nani ikiwa moyo wako hayuko Muhammad ibn Abdullah? Moyo wako utaathirika vipi? Utaubadilisha mwaka vipi? Katika kuubadilisha mwaka wako, utaubadilisha mwaka vipi ikiwa katika moyo wako hayuko Muhammad ibn Abdullah? Katika tukisoma hii ni hijra, wenye kusema wakasema alhijra ni sampuli mbili. Kuna alhijratul hisiya walhijratul ma'nawiyya, na hizi zote alikuwa nazo bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wenyewe wakasema alhijratul hisiya ni alintikalu min baladi ila baladi, kugura katika mwili wako ni kutoka mkoa mmoja ukaenda mkoa mwingine. Hiyo ndio kugura alhisiya, ambapo kwamba alifanya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alitoka yeye akagura. Na wakatufahamisha kwamba alhijratul ma'nawiyya, hijra ya ukweli ni ipi? Ni kugura minadhunubi wal khataya, ni kugura kutokamana na madhambi na machafu, watawajjuhi ila ta'ati llahi wa rasulih. Ukiwacha madhambi na uache maasi na watawajjuh, na ulekee kumtii Mwenyezi Mungu na kumtii bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio Ibn Qayyim al-Jawzi akatuambia kwamba alhijra, akasema ni sampuli mbili. Akasema alhijratu biljasadi walhijratu bilqalbi, kugura katika kiwiliwili chako na kugura katika moyo wako. Tumsalie bwana mtume Muhammad. Ndio katika hadithi ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ambaye kwamba atusimulia Abi Huraira radhiallahu anhu, iko katika sahih Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, wal muhajir, yule mwenye kugura ukweli. Nani ya Rasulullah yule mkweli wa kugura? Akasema wal muhajiru, na yule mkweli wa kugura, yani ameugura kihakika, amegura kidhati, amegura kimoyo, amegura kimahaba. Ni nani ya Rasulullah? Akasema man hajara ma naha Allahu anhu, ni yule ambaye kwamba aliyegura mambo aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujiangalie mimi na wewe, je, tumegura katika yale ambayo kwamba alotukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndio hadithi nyingine ya Abi Daud radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema alhijratu la yanqati'u, hijra haikatiki, huku kugura hakukatiki, mpaka akwambia hata inkata'a at-taubata, mpaka ikatike toba. Kukatika hijra
ni imalizike umri wako. Toba haina mwisho. Mwisho ni kuondoka kwako. Tuangalie katika kugura huu mwaka wa 47 tukaenda katika mwaka wa 48. Tuangalie twagurisha nini? Hapa tumezungumziwa kuhusu ilmu, na tukisoma ufahari wa maswahaba bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukimsoma Sayyidina Suhaib Ar-Rumi radhiallahu anhu, namna alivyogura na mahaba yake kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ameitwa Rumi kwa sababu aliishi Rum. Suhaib radhiallahu anhu, wakati aliposikia amegura Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alitaka kutoka amfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makureshi wakasikia maneno kama yale, wakamfuata Suhaib radhiallahu anhu, wakamwambia, ya Suhaib, sisi tumepata taarifa ya kwamba wewe wataka kuhama uende Madina umfuate bwana Mtume Muhammad, uende ukamfuate Muhammad huko. Taarifa tulionazo hizo, je, ni kweli? Akamwambia, naam, ni kweli. Kweli sasa niko katika mikakati ya kuondoka Makka kwenda kumfuata bwana Mtume Muhammad. Wakamwambia Suhaib, wakumbuka ulipokuja katika mji wa Makka ulikuwa hauna chochote, hauna lolote. Ulikuwa huna lolote ulipokuja Makka. Ni kweli? Akasema ni kweli. Kwa hivyo kuondoka kwako uyaache mali hapa. Suhaib akamwambia, je, nikiacha haya mali yangu yote mtanipa ruhusa nimfuate Muhammad ibn Abdullah tumsalie bwana Mtume Muhammad? Angalie hijra ya maswahaba. Yani auliza ya kwamba hizi mali zangu zote, jitafakari mimi na wewe, tujieke katika mwili wa Suhaib. Ayazungumza maneno kama haya, lakini hayatoki katika moyo wa hivi hivi, hayatoki katika moyo ambao kwamba hauna mahaba. Je, nikiacha haya mali yangu nitamfuata Muhammad ibn Abdullah? Akamwambia, ukiacha utamfuata, yalla nenda. Akamwambia, basi mali yangu tangu leo nimewatia, niateni mimi nimfuate Muhammad ibn Abdullah. Akatoka Suhaib radhiallahu anhu. Alipofika katika mji wa Madinatul Munawwara, kwanza kuitwa Yathriba, mji ambao kwamba ulikuwa na kila aina ya migonjwa, lakini alipoingia bwana Mtume Muhammad ukaitwa Madinatul Munawwara. Limebadilika jina kwa sababu ya musamma ya bwana Mtume Muhammad. Alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, rabiha albay'u ya Aba Yahya. Angalia maneno ya bwana Mtume Muhammad mazito, amwambia ushafaulu biashara zako, ushafaulu biashara zako. Wewe uambiwe maneno hayo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajihisi vipi katika moyo wako? Lakini hauwezi ukaacha mali, hauwezi ukawacha kile unachokipenda ikiwa wewe si mwenye kufuata uhakika wa Mtume Muhammad. Nikimsoma sahaba mwingine wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu, hili ni pote ambao kwamba likifahamika sana katika mji wa Madina, mji wa Makka, ni pote ambalo kwamba lenye kupora watu katika misafara yao, al-Ghifari. Sasa Abi Dharr wakati aliposikia kuna mtu ambaye kwamba amekuja katika mji wa Madina, akamtuma ndugu yake akamwambia, ewe ndugu yangu, nenda katika mji wa Madina ukamtafiti Muhammad ni nani. Nenda katika mji wa Makka umtafiti Muhammad ni nani. Asema akaenda mpaka akafika mji wa Makka. Alipofika akarejea akamwambia, ni mtu ambaye kwamba yuwafahamika na mambo mawili. Ni mtu ambaye kwamba ni mwenye kuamrisha watu mema na mwenye kukataza watu maovu. Tumswalie Mtume Muhammad.
Angalia taarifa inaokuja na mtu si Muislamu, lakini aja amwambia huyo Muhammad ulionituma niende nikamwangalie ni mtu ambaye kwamba yuamrisha watu mazuri na yuwakataza watu mabaya katika sifa za Muhammad. Abi Dharr al-Ghifari akasema wacha nitoke nikayaone mwenyewe. Akatoka akaenda mpaka mji wa Makka, akakaa katika nje ya Kaaba pale kwa muda ya masiku matatu. Akapita Sayyidina Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu, akamwona mtu kama yule, akasema huu ni mgeni tu. Akamchukua akamkirimu katika nyumba yake. Alipomkirimi katika nyumba yake, akamweleza dhamira yeye ya kuja katika mji wa Makka ni nini. Asema akamchukua paka kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamsomea aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akasilimu Abi Dharr al-Ghifari. Aliposilimu Abi Dharr, Mtume akamwambia nienda zako kwa watu wako ukawaelimishe haya ninayokuambia. Lakini katika ile ghera ya kuwa nayo na kuijua hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kugura katika yale machafu waliokuwa nayo, akatoka kaenda paka katika Kaaba, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Aliposema maneno kama haya, watu wa tarehe wakatuambia ya kwamba alipigwa mpaka akazimia. Abbas ibn Abdul Muttalib ndo akamwokoa, akawaambia Makureshi, hamumjui huyu atoka katika kabila gani? Huyu atoka katika kabila lile ambalo kwamba lenye kuchukua misafara ya watu. Lau wakasikia mtu wao tumemmaliza, wakasikia huyu mtu wao tumemmaliza, misafara yetu hatakuwa tena na salama. Wakamwacha. Siku ya pili akainuka tena akasema tena ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Wakampiga tena, lakini alikuwa na msimamo wa mahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikimalizia maneno yangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia innamal a'malu binniyat wa inna likulli imri'in ma nawa faman kana hijratuhu lillahi wa rasuli fahijratuhu ila Allahi wa rasuli. Kila amali utakayofanya yazingatia ya nia ambayo kwamba ulioitia. Tumeambiwa maneno ya ilmu. Ilmu itakapoondoka katika baina yetu sisi, kitu ambacho kwamba kitakachotawala ni aljahl, ni ujinga. Elimu itakapoondoka ujinga utatawala. Nur itakapoondoka dhulumati ndio itatawala. Nuru ikiondoka tutatawaliwa na giza, na nuru yetu ni bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ambaye kwamba alikuja na kitu kinaitwa al-ilmu. Ilmu ni kila kitu, maarifa ni ilmu. Ndio Mwenyezi Mungu akasema hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hawalingani wanaojua na wasiokuwa hawajui. Ni watu hawalingani. Hawezi kuweka katika usawa mtu anayejua na asiyejua. Ni kama mfano ya kidunia, mtu hajui kupeleka gari ukampatia gari apeleke. Wewe wakusudia nini? Wakusudia kufanya ajali. Wewe mtu hajui kupeleka ndege ukachukua ukampandisha apeleke ndege. Umetuma, dhamiria yako ni nini? Ni kumaliza watu. Ni vile vile ilmu. Hawalingani wasiyekuwa wajua na wanaojua. Hawa wazee waliotupitia ambao kwamba walikuwa ni nuru kwetu, walisambaza ilmu. Ilmu ndo maarifa. Tena tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupe ilman nafi'an, ilmu yenye manufaa. Tena ilmu ndani yake ipatikane fahamu. Utakaposoma elimu, utakapoomba elimu, omba fahamu, kuelewa. Hao wenzetu wamekosa yote mawili, wamekosa elimu na ufahamu. Vitu viwili vimeondoka mara moja. Elimu hawana na ufahamu pia hawana. Haya mkusanyiko kama huu wa Mtume Muhammad, hapa tumesoma Qur'ani, tukamswalia Mtume Muhammad,
tukamsifu kuwepo kwake, tukamsifu hijra yake. Ni kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu asema nini? Wadhakiruhum biayamillah. Ni lazima tuzikumbuke masiku ya Mwenyezi Mungu. Katika masiku ya Mwenyezi Mungu ni hijra ya Bwana Mtume Muhammad. Katika masiku ya Mwenyezi Mungu ni fathu Makkah. Katika masiku ya Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu kuwaokoa maswahaba katika vita vya Badri. Ni lazima tuisome Badri. Ni lazima tusome kisa cha Nabii Musa alayhi salatu wasalam kuokolewa na Firaun laanatullah. Hizi ndo hijra ambazo kwamba wadhakiruhum biayamillah. Ni lazima tuzikumbuke masiku ya Mwenyezi Mungu. Tusipoyakumbuka masiku ya Mwenyezi Mungu, ndo tutaletewa masiku ya sheitani. Ndo Mwenyezi Mungu akasema walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytan. Lau isingekuwa fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumleta Mtume Muhammad na rehma ya Mwenyezi Mungu kuja Bwana Mtume Muhammad, lattaba'tum ash-shaytana illa qalila, tungemfuata shetani kwa wingi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ashatuambia tukimwata Mwenyezi Mungu fadhila yake, tukiwacha rehma ya Mwenyezi Mungu, yote fadhila na rehma ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kul bi fadlillahi, ni fadhila yetu kwa Mwenyezi Mungu, na fadhila yetu kwetu sisi Mwenyezi Mungu ni Mtume Muhammad. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Rahma ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni fadhila yetu sisi. Tumefadhiliwa na Mwenyezi Mungu, tuko na rehma ya Mwenyezi Mungu, lakini tusomeni ilmu, ndo itatutoa katika janga tulokuwa nalo. Janga la njaa latolewa na ilmu. Hizi njaa tunazoona tuko nazo ni kushikamana na ilmu. Mwenyezi Mungu humpa amtakaye, yu'ti man yasha. Mwenyezi Mungu humpa anayemtaka. Na ikiwa sisi tutamtaka Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuambia nini? Fadhkuruni adhkurukum. Nitajeni kwanza ndo nitawataja. Hauwezi ukamtaja Mwenyezi Mungu ikiwa hataki umtaje. Na utakapomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye atakapokutaja wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndo mambo yako ufunguliwa. Mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu umfungulia kila jambo. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia wattaqullah wa yuallimukumullah. Wewe mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakupa ilmu ambayo kwamba hujatarajiwa kuwa nayo. Kwa hivyo shekhe wetu wa mkoa ametuambia tusomeni, sote tusomeni. Ni faradhi kwetu sisi kusoma, kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimjua kwa uhakika tabia zake, tabia zimepotea. Mienendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imepotea, akhlaki imepotea. Baada ya kupotea mienendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabia zake ziko wapi? Tabia za Mtume. Nikimalizia maneno yangu, tabia za Mtume ziko wapi? Maneno ya Mtume yako wapi? Macho akiangalia Mtume yako wapi? Masikio anaosikia Mtume yako wapi? Mikono alikuwa akishika Mtume yako wapi? Namna akiishi na familia yake Mtume Muhammad, namna alivyoishi na mke wake Mtume Muhammad, namna alivyoishi na watoto wake Bwana Mtume Muhammad, namna alivyoishi na maswahaba Bwana Mtume Muhammad, mpaka athari kaingia kwa maswahaba. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Hata kama hana iwatoa sahaba kwa yale mahaba alomtia Mtume Muhammad. Tumregesheni Mtume Muhammad, na kumregesha Mtume Muhammad ni kwa kumsoma. Tumsome shamaili za Mtume Muhammad, tuzisome akhlaki za Bwana Mtume Muhammad, tuzisome adabu za Bwana Mtume Muhammad. Tukiwacha kuwasomesha watoto wetu mambo atakaomridhisha Mwenyezi Mungu, hatutokuingia katika hijra ya Mtume Muhammad. Mtume Muhammad alipotoka katika mji wa Makka, alipofika katika mji wa Madina, ndo dola ya Uislamu ilisimama. Ile hijra ya Mtume Muhammad ndo Uislamu wetu kamili. Kwa hivyo tukimtaka kweli
tumsome katika hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumsome kwa uhakika na tumsome kwa kweli. Tumeashiriwa hapa wa kuwafata, kusoma ndani yao. Tuwafateni watu kama hawa, tuwapatilizeni watu kama hawa. Tusipowapatiliza watu kama hawa, tutampatilizwa sisi na maisha ya kidunia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante habibi. Asante.